Ingine ni mambo ya ufisadi. Ufisadi. Ufisadi imezidi tangu jamaa hawa waingie kwa serikali miezi sita iliyopita. Mnaona juzi walisema ati wataagiza chakula kutoka nje ili bei ya chakula irudi chini. Tunasema namna hiyo. Wakafufusha ile shirika inaitwa KNTC, Kenya National Trading Corporation, ambayo ilikuwa iko maututi, ilikuwa inangoja tu kuzikwa. Sasa wakatoa pesa mingi wanamwaga katika hiyo shirika. Wakasema hiyo shirika itaagiza bidhaa kutoka ng'ambo iletwe hapa ili bei rudi chini. Sasa baadaye wakatoa tenda. Tenda hiyo baadaye hiyo tenda tenda ilikuwa ni kuleta chakula, kuleta mahindi, kuleta niko hapa. Hii ni proforma invoice. Ibei ya sukari. Hii inatoka hapa Sony Sugar. Sony Sugar imeleweka sukari kilogram 5 kwa gunia, 50 kwa gunia. Bei hapa ni shilingi 5,350. 5,350 shillings per bag. Kwa kumpuku unaona? 350 shillings per bag. Kwa kumpuku unaona? Hii ingine hii ni kampuni inaitwa Landmark. Landmark Fire Services, ya marafiki yao. Mfuko moja inakuja shilingi 6,450. Ingine na ya nyumbani hapa 5,300. Hiyo maana toka nje na 6,400. Na hiyo bado ijafika hapa. Hii ni FOB, haijaingia hapa kwa kwetu. Sasa hiyo pesa ya ziada ya juu yake ni yao, ya commission yao watu. Tuelewe vizuri. Hiyo ni biashara ya wanafanya kwa jasho ya wananchi. Yaani gharama ya maisha haitarudi chini. Watatumia mabilioni ya shilingi kuleta bidhaa kutoka nje, lakini bei itakwenda juu zaidi. Tumeona vizuri hapo. Sasa KNTC ilifufuliwa tu kwa sababu ya kutengeneza biashara na yao watu ambao kwa serikali. Pili, wamesema sasa wanataka kununua matingatinga kutoka ng'ambo. Hizo tingatinga vile vile zinaletwa kwa njia ya magendo, ambayo wanatumia kutengeneza pesa kutoka kwa wananchi. Hiyo ni sababu nyingine ambayo tunasema serikali hii mpaka iende nyumbani. Tumeliona vizuri. Sasa sikia vizuri, tege masikio sasa. Juzi sisi kama wanazimio tulitoa ilani kwa serikali, tukawaambia kwamba tunataka bei ya maisha irudi chini, bei ya chakula irudi chini, bei ya unga, bei ya sukari, karo ya shule. Hayo yote tulisema nataka irudi chini, sawa. Pili tukasema tunataka ile mambo ya uchaguzi. Tukasema tunataka ile nyungu pale ambaye mtatokeo liingia 7 ifunguliwe, sawa. Tatu tukamwambia yeye tunataka tume ya uchaguzi isiteuliwe na bwana Ruto peke yake. Ruto yani Kenya Kwanza wakae pamoja na Azimio ndio wateo wale wanachama, sawa. Vitu vitatu.
Sikuna vingine mbaya tungesema mambo hii ya ufisadi na kadhalika, lakini tuliweka vitu tatu. Natukamwambia wiki mbili ifanyike.